Handani lokaka libeshiloni mababa ele zina la reserse wakati rabarani rati ziasimu ni mwakanizo ili mje hapa conference de presse ndio ni sawa kuba mdonio jitihadi mdonio ya uzara mzuzo wa komori aruma ina njema zabira harumati leo SRC kamili barani wanu suala muhimu mzima ni suala ya hizi voti za hema depute zabira 2000 kamili kihandani haruma za voti zinu narudoma mpaka wa monde victoire wa komo Ghana pour la première fois de l'histoire de l'État wafanyia kampani ya mwizi watinaukana wamana au wawana ya kakabili mwaje ikia kazi kutizini mzindiri arumai masiwa ya hatu kamili amani na usalama na masteri yono mwini yararu lukuwa kumuri wakabuzaha wenye wavuti uwende hena mna washinda uwende arumaze yunu wachungua wana hao wadonisa ukana dualu mafaka harwe mabavu ya hao yani anjorengaya heli zinara serse ni beshele marhaba ni mapteri wa kaunti d'abord les populations ya Komori watukiri waishia ni mashangazo ni mirongo ya hatari ya kautsana iturbulence ya hatu shawajuha wahenda harmazemuti donc mndugu elewa kana wa Komori ilisarwa su daraja au kana isaidivu makilite hao harmasiasa wajua wafarikiru mahalani zenje mazao ziliyo na warambu wao ezekweli zifanya hao ile nchi yetu watuha ndio wafanya yono bombeni ya karabili maferisho ya hatu na ile sawa harmaze force de sécurité et défense ani de jeshi ni gendarmerie ni police haukaya izuko ile zamira wafumisi waondoka wafanya hazi hao avec professionnalisme shate ina waifanya waenjeze akana wabirilia zebot zeyo nzendo wakati wala simu wabirilia zipatuliza hao kabajafanya hila baba hano za utongeza zila kama baba kwa kusamiri ikanduse kwa wingi wa hensi wabirilia hena mna watikihila haruma zebot wabirilia hena mnishari ya shahansiwa zebot fikirika hiyo nomoku sha aussi ze parti politique za participer à ce vote et jimla hao wao waelewakana amani nomoku et lazimu ze vote zibiri hena mna lazimu zemvu wazira zende ziminiwa wazibirilia wao ona mna ze vote zinu kabatimu ya kuza kabatimu ya huduriwa kabatimu ya wananya aboge sisi garaba ukana ula ila rakahamba ibi rakaomba kazi kutizi fanyia amani na usalama zingire ikaye mzuri kazimu ya jailiwa ya hundeze voti ya humu alafuze voti zibiri sisi mbawa hatu harumesese karijifereshe yao au kana mbajailia basi na makandida kumina mfuka wahatu wahisa wahenda kwenye tu ngabo wane wenda waweze tu ngabo mzima ikale abonge ngari difereshi yao ina mnaze voti za bira ngari difereshi yao ejitihadi raifanya ngari difereshi yao tena ukana bilazimu tena redouble d'effort ili wa Komori washinde waelewe zaidi ya vision ya chef de l'État afana Quand programme, quand il n'est pas idée de vision en chef de l'État, les plans communs émergents, le département de l'Ocani, quand il programme, il y a des cas où les acquis depuis le Bukale, où ils depuis le Armabangano, na Uchwada, ou na Ulapizam,
Kupitia lazima yakumpanye maendeleo ya pamoja. Kataka na programu utokana lazima wake masteri ze parti zile zijadili ni renforcer demokrasi à l'intérieur ya nchi ya. Fikiri kana hiyo ni barnama jiraranyo hiyo ni wakomori walao hiyo ni namna wakomori wali na wana nyasi tena wajailiwa washindi na wakaenda deuxième tour na sinon aliomba udu wake deuxième tour yenu ze voti zikae harmaye optique ze valeurs républicaines restahilane watikehila wengi sekretari ya hatu kushinda kijenge kufanya mambo njema contrairement na hizo mafikiri aongeje ndio namna na kwa parani bana kijenge mambieni hizo za chini ilitoa declaration yao iresume à peu près hizo namba aongea kwa sasa hivi kwa masuala sana kwa aongeje asochibudia kwa sisi aya Carrega o liste 5 personnes. Stéphane m'a dit. Non. Je pense que c'est bon. Charal, la personne. C'est là. Ayam. Assalamu alaikum. Kesha langu katika kiobano tokaya rono mdungano mwadungana rangu mchaguo wa rais Azali Assoumani harimo mahazizili na 19 kwa wazima zitani za siasa bijarwa suli harimo idaraja ya msoyano mruha una hamami nsambuliana edadilu ndo kaya juizi mtoa ma député direct wenchi par rapport à zijali kuza siasa ukawo mwaka madungana hogalili ya kulebe Azali Assoumani mwasuli harimo yenzi ya mazuzili na kumenda sheda skadani jwa basa inu holio de debakia la bibi la hema deputy joka ndele ya basa inu inga mjinsi namna je mwana nyanyuka ora hapa jahunda hata deputy nangadi haruma ye muvansi gawa namna kama mashangiri yao iliuwa watsange arwani kibara makala hawe serse uyoche ngeji delio kanga lazimu haruma deputy mengo bingawi chokanda ni waichi Stéphane. Alors, mimi swala langu njia wa harma ya deuxième tour hauka jua ka NCC beshanganya alliance ya wazima jitadindini ndo mzifanya wale makandida wa serse waenda harma ya deuxième tour watseshwe hauka ya mhabili ya ukange paswa madepito juni dabu wakewa moja wadungani di muwahida ula za fikra zahe zende namna jelo mjihudumu madepite wahanyu walo yabo ukanga suka ekawende namna muhamba ya kudu mjuka muamani ndio shinda mwashangirie hata watseshwe haruma ya deuxième tour wangarwa nyanya sikaza Non. Iyo mfumbili rakanu ya heze voti rikarisha harma le siwala mzwani hau haniaba ya uja wamenyeze ni chaguzi rivumbu hata imiji milika odo wakaili marebel wangu harma le siwala maore na ranzido siku wa jana zihakikishiwa ya ukaya waliso jiri zitendwa za kifujari harma le siwala mzwani ye huka wewe ni waziri wa hedifai ye habari zinu ngauna uthibitifu wa hazo ya kweli wala marebel wangu harmadesi wala nzua la maore rambare kuanjia ngauna hakikifu haba hazi information zi waswidi ye za jirindi nzuani uzivenu wendo ndondo oliho de zitendwa za nzuani baina he urahanie gendarmerie kaya ne piège ya tilo rikanza mhuwa he SRC urionese ila furaha hau ula namna uwe vision ya huo nao paske sisi ngari jo tarehe ya CRC azali uae kahende harmani chaguzi yetso hunda sheka habe hawangu yo utambila ikahundwe majoritaire lelo mhundu ye majoritaire ika haki ya huwa komori jana ndio haki ya huwa komori lelo ye zilizira uzanvua za nyaduzi kamja shida maelewana ndani ya SRC ni serikali ndani ya SN plutôt ili wa prolonger mana wanduono kayaba ka taux d'abstention ikao c'est dû à la pluie
Sharan. Wassalamualaikum. Sekarang ni juga di sekian bisa siasa kaza kita baca ni. Sekarang ni juga kaya mana macam ni siasa ya berde. Kalau yang mulia siasa ya gani. Zembaba. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kutokana wahi sisi hamisa ya mukaya semoga sifikia amani siono itapatu chanjo isiyo normali ya wakati wa buti wakaya wanakuwa wakaya station notamment et puis ngabo partisans et mouvements ça kaonesa kaka bo fraud zilimane au harmonie principal parti ya les mouvements à savoir CRC. Les partis, faut préciser. Il y a beaucoup de partis avec cette partie, des partis de la femme. On est chez nous, on a une formation en tant que journaliste, il faut qu'il y ait les rapports de l'ordre. Et quand tu comptes un film là, on va voir. Est-ce que ces accusations, quand tu fais un ou deux ans, il y a une relation à la mouvance et je vais la vie et entente après la dispute. Parce que les accusations, peut-être qu'ils disent cicatrice do rendeu escavar razambao em relação ao mouvement c'est toujours l'entente anga bo mai Et la moitié des positions il y a Aí, o Anama e as mulheres do canal de mouvance constituem a parte de parte. Na Banana, não ia fazer parte. C'est pour conquérir le pouvoir. On ne peut pas y apporter des camarades de Yassoua. Il nous donne le pouvoir. C'est comme le Léon. À la fois, si c'est richiliana, au niveau des différentes parties, si une partie de la Liana, ça fait un seul parti. C'est une coalition de différents partis. Et donc, il y a une coalition de différents partis. La Tsanganya. Il sous une commande originelle dans le Gonzima, c'est accompagner la vision du chef de l'État. C'est bon, c'est bon. À vous, les Chiliens, quand on a un parti, c'est pour conquérir le pouvoir. À la fois, une mouvance, une coalition des partis. Une position commune, c'est d'accompagner le chef de l'État à exécuter son plan commun émergent. Et à Bibi et CRC, une petite partie d'État. Et nous partis à Malisos et accompagner le chef de l'État. Ben que c'est les partis mères. Donc ce qui veut dire qu'il y a une différence. Une petite partie communiste comme un parti État, et avec un parti de Yaoundra, et chef de parti, on doit composer le gouvernement. Non. Et nous partis accompagner le chef de l'État. D'ailleurs, il montre clairement que au niveau du gouvernement, les militants, Wakubabu, Harmé, Serser, Yawane, nous sommes à Wassa, Watisser, Sebaraha, Hawakaunjia. C'est à moi, Joua, Ora, Wale, Wahawane, et le gouvernement, c'est 15. Donc, ce n'est pas un parti d'État. Donc, il nous a dit que nous il y a soutenu les visions du chef de l'État, il a accompagné le chef de l'État à le chantier, il est le bienvenu. Soit une autorité, soit un parti politique, soit un mouvement, donc, si on diverge sur la façon de faire. Le Chiliens, quand on a mis un chef, donc, il y a
vijojibiwa ukana paske vanu kama shindano kana shindana uza kweli au lazima ina mtu mahumbe shai kanwa shindana wangu sasa vanu Tanzania na yodi comportement la kani kweli ukana kwa wanujo uvurani sasa ndio ikazavutizisa na ndio shindana ona sino kwa shindana mwananya sio kwa ngarangarie tena alafu continue le chemin. Donc voilà la précision pour la Kamwambiani ukana nao wao watu continue parti hao waendelea hujavutiza sasa tena kwa hizo parti kutoka hamadi na mneno badikari ya watambaza wajaangalia ilifanya sense ça c'est autre chose on est un seul parti. Donc une longue lazima mshangazeni une longue lazima mposer une question une longue lazima maintenant il y a question ya bibi inga dokufanya armo deuxième tour on fikiri ukana hiyo question kana ndio discuter wao armo de l'exécutif parce que singa sina wane wendao au dukoshida ndio sina au sina problem hiyo sohela watu wengine lazima nishida ndio sina wala nione namna lazima yo c'est clair balo leo Orange ngendao na sina un militant du parti dissident na mbatse ile ya bangoyo ngoja ila ile Haronis Arishidi puisque on le premier la réalité fait que en l'histoire il faut admettre maintenant quand les gars ils sont candidats Orange parce que la hazim résultat provisoire car tu dois quand même tout car tu dois nous cas chaque na hunu ngaredo da sina ra il y a la position Orange qui détermine yo le jori déterminé huda parce que nous siasa kama tout ça moi alishiliana sha siasa ulio mbali na mtu wangu donc voilà les positions de hatu rahayu kada déterminer chaque jour détermine aussi par rapport au comportement de ce qui est en face de nous na sisi yo kila ushanji president Azali le mdozo mrege ya makumpanya hapo processus hiyo ndio saa sisi la force donc pour nafikiri kesho alalio mshirimu elewando nondo ukana kabati ambiguïté zinu différents partis rahenda avec des indépendants avonge sisi ngasi harmoni yatu ambao harmoni hao ndio kanseri hadisi zoto wafikana ngana zoto wafikana ngado diverse comme d'habitude. Donc yo ndio comme ça ni mambieni haruma shem emu Boko, c'est la la vision du chef de l'État. Donc, ils sont typiques, c'est d'accord, c'est même là, la série du Rwanda, c'est celle-ci. Les coalitions, ils durent, ils préservent, ils kenjema, ils valident, parce qu'ils valident à fond. Ils ont des référendums, ils ont le présidentiel et le gouverneur, ils ont le certificat de monde. Nous, si c'est le quand il y a un gouverneur, voilà, quand on dit après, ou quand on dit après, il y a 4 gouverneurs, c'était eux, et mon grand, c'est le Mani qui a le président. Fazuili, la parole, quand on dit après. Donc, il y a des mots, il y a des mots, nous sommes appliqués, il y a des maintenant, c'est quelque chose qui est joué, ils sont nous arabes. Nous, c'est l'internet. Achat Amin Seuf, les lois, c'est confirmé. Mimi de jouer au niveau de la sécurité. Il y en a nominé le commandant de la gendarmerie pour passer. Kadjana Bakambarogo Yaji. Attends, Babonzi. Voilà. Kadjana Bakambarogo Yaji. Avant que Minchujua et source de l'information, jusqu'aujourd'hui, Kabati a été Yamachadiri. Fanyihano karakolihani ebafujari wajola maore wageji maore abasani seka wataone bushini wabiri hameli ya bushini ya ngini cha abasainu tena mina wa maore kwa Faransa on a de bonnes relations na sinao ndi shida na uzakweli na sinao mwana to joani daga bufujari ngola mutayasi ça c'est pas possible abonge mundu ujobiri ya habushini au mundu ya anticiper fanyahe daga bufujari la situation est restée toujours calme. Quand vous votez à Sata Basaïnou, Kabati Jeshi Anabia, Kabati Gendarmerie Anabia, Sigana Minaki Basaïnou, Majana Biakanga, Police Amabia,
Donc yabo njujua source d'information hiyo ngondo Daudi jayo declarer yabo Ramira Minsofu Garambi Wandabo. En tout cas, mimi de mon côté, j'ai la source d'information. Ok, merci. L'accusation est partie au Bon, en Afrique, on a l'habitude. On a l'habitude à comment voter. Wala wahidi, wala majahida. Shala kulihadi. Ndio la president hadi la ajira wakati wa mama tu. Simtukana yeye sisi opposition ni et voilà, je suis le ministre de l'Intérieur, c'est le responsable des élections. Et avant de nous dire, soit Américain, ils vont orange. Quelqu'un va me la base, c'est aussi oui. How vous nous et si abonné, on s'aide. Donc, il nous vote, c'est une question de rapport de force, une question d'organisation, une question de préparation. Comme on vote, c'est ça vous. Inde maneno yasiwatu heda kwa jakada za chiga heda ashaba zindu msarabu. En réalité c'est ça la réalité. C'est ça vous. Ba mimi nungelazimu kale ma milita non seulement on kama convaincu mais c'est là kufanya on alafuka wengine harumaze wa représente dignement wa wale ils disent que yule manara shida la mbazo vote de 2016. Le gouvernement social wa hapo kwa amini zifikira za hao wala hata wahida atakatakiri ishini triomfe bon haweka miminga mifunguni mruha jahidi amba hidi vote yabo kama bana hidi abo sinamu donc anifikiri kai wala halele na halen rabo on a entendu dire ils ont dit qu'ils ont pas besoin de kishia et comme nous kaja programme kaja préparer no kaja hudumu katina wangu katina chida wale bana mru ya jaino mnai. Ça c'est vraiment vote si sabuho mtu kama kana moda on sabu kama vote on va s'en plus la peine donc on a comme ça par rapport à la question yo hamba on a dit ils ont dit jaujau kati bi wantu reconnaissent mbizo wanu waloniso wambao kasi ngasi sente on a compris qu'on doit exister et pour exister il faut trouver un terme avec des monde de base. Shatimkana ngabonogoza vote zofanyia zahiba ze vote zifanyina ikawa idara simu kabati vote tokana mna babu on hau kabati yule tokana tabu zokamzijua au serikaba harumwa zile kama jaona vote za sambi ikawa ja vote sisi kadaka dans l'opposition karjenga eri mundu ata depute mzima kwa jarenga pia o no sikuja ishia sisi tena mpaka ze vote kubali shimba basi kubali kwa shimba question canadienne là c'est moi parce que il faut créer ces conditions ça nous sécurise ces mousailles et ainsi il disent il y a pour qui c'est dans les conditions réelles donc quand le Canada est question avec tout ça c'est le cas où il dit avant une position qui est gagnant qui est perdant. اسأل أيوه اسأل أيوه لا دي ماري يجيبوك يا من سيحكو ومن يدمنك هو président de la République zioniste tunataka hindaba tina wa guvernero na watu wa zero ele namna ile sika wa hindaba zifanya malheureusement kabat wa opposé mambo ukaundwa pia okaya ze mouvement yo sente leo dola ya haki shayad hata iwasuli daraja kama kuwaie wala malider politique rakado hanga wa chef de position ma chef de parti wa wasuli daraja tangwambao wafanyo appel ukana mwishile Abdalla Agwaizo jo hamba mundunge mentila c'est réalité. Le mouchanion c'est pire. Chef du parti religieux, moucha SMS.
mwishia juzi partika wewe bahe ujivunza ya hambu ya ipedese waliwenda kosa pardon uhalo wabdala ikafika kaila pi republicain wa invité wangu parti Charlie l'a fait au cas qu'après ça va dire Abdallah va venir me poser question ani et opposition que tu confondais dans le même et tu confondais ne fois Abdallah ah bon malheureusement c'est perdu parce que Hamad n'a pas chef de l'État Zamba daima non nous parti d'opposition wa yabo ili watu waweze fikira zao ni mahala hujo wajuwana kurekebisha au ho njeza amarka ulindokaya juzi la kaenda harima conference ila ikeba ka proposition ya hema wa chaque journée wa kausibe mwaya hunu ya dawla ya haki kaina menye na mreje entity hunde abo malheureusement wa perdre crédibilité kwa Komoro haukawa tunduwa hundukaya kwatushiliwa basa kwatushiliwa kabati mndu weshie abo henda mwendo bweseha ila henda mna hensi hatu ukawangu jivwana mndu amba kufuru wesha ukaya bweseha Abdallah abo akateka hamba kufuru wangu kanzi wangu yote na pasua ende hwishili wambabi hari mwaze wengeye gwaji tengeleza au Abdallah wakabona mweshe apeli Abdallah wale rende batike voti 19 batike voti na on atagawari madati na mmenje mwonezi choko virai le 19 ani sinogo ya voti bahi shahata hamambo se nsige kauha wali banje bon wengeye ya ho malheureusement wa perde au kapatina crédibilité waele wakawa Komoro watueshilia J'avoue, je vais dire ça. On aimerait bien qu'il y ait une opposition. Il y a un bout de Jabao, Wado, Rekebesha, et Nimahala, Awado Keza, Awado, Ata, ou Tekeza, Fikraza, Harmedam. Je n'ai pas vu la Tanzanie, c'est le secrétaire général, son ya Saliano no atuchukula mailira haya tujibu les majorités écrasantes ya hanya lelo. Assalamu alaikum. Kazi muhimu yangu ni general imabala kwa swala la mabanukaya kawaida azali ufekwe ma député leo hapo na yabo mrufani siasa uperde hena usiku ya tukaro lemewa shanga tumofanya asingo tumweleza tumwele haproje wale ngastanja kwa kande mwendo ha hapo bonso na ngastanja buya shenjoje tuloka yabanu ni 4 tabajaka bozama deputy shaba kwa upeu tusoni wala wana baina hadisa hizi hutu avec conflit de compétences. Ule wakabuto kaya imarania wakawa wapigwa kiasi ukaya haina deputy wazadi katika ndatsubura sana. Ule daraja formia hansiwa kujombola rango hata kumbepela. Ije dungi ya wotsena. Dungi ndofudo hadi karaji. Rija 2015 Shafru kaya abumso mwandu kaundu anohunda duka imaranya basa walamha warambuha watafautisha upeu waroho wa baadhi ya madhamana nuko liko mfaishi hao wa enkarnewa ni president Azali hususan harama zitendo maana siasa zitendo ndio duka yabo à travers pratiquement 20 ans ya vie politique ya Azali ya Mbanda Bozinji ya lapiziwa hawinji ya tu kana ifeli ya sukaziwa rangu hadi siasa hadi
Vongera ya hajitamka lelo hakamsi hajifikiri ya uzisa haonu kaya bungono asheti na rangale bilan ya president Zali mana wabiri president Zali wabiri president Kili waja president Sambi azali hare je wajela fanya bilan juzi ya 42 ans 43 ans ya badazasi za fanyishika nomtana mukaya lelo kabla zarangali owizani waiza fanyisha makati ya president Azali Nijerka zema kati ya Sambi, nijerka zema kati ya Kilindu, uizani huo, mafikiru kaya uondo kaujane majorite écrasante ya hema depute wa CRC, wa nika lelo wa Komoro, wa nika utukufu huo, wa nika uaminifu huo, wa nika president Zali, ya uka, na rimnike sulaha, sema doka inde sulaha, ya uruhusu gouvernement tanzianiste projet zao, eka lelo mawakuzile zivotewa ni Assemblée nationale. Ongele lelo karim tendeze Azali, Dijani kama depute na walo kinyume wao lo kontro abunga amanga sabote na yengura ndo zema burendo ngena zitendwa ngena jema zindisi faishi hao zo hamba nadi anamna utosha kuruka ramazi ni violence pia shari jeri kaze hususu alimana kama nukuta muhimu wa siasa de twama lelo yonesiha pari harmaye conference fanya pari twama lelo hiyo harmaye vision harmaye faliki ya emergency kaundu habiliwa lelo ntipa katika ndao muda hayo abo mdo nukaya ekalelo wa Komoro hoji mlifu hao wanika Azalia uye majorité à l'Assemblée nationale abo mdo nukaya wa tirer des leçons ya ndabo zinji par rapport les ingénieurs kaundu azifanya mdo nukale lelo kuzunguzulaji fikira shamba sipa kelelo sola kelelo keda ima abo mdo nukaya bo yon alama na sokani sikolinge pongao na dawson wala mfogo tena za fikra zao azinda uno kamsira mamaraya. Assalamu alaykum. En précision, on a déjà dit la précision. Assalamu alaykum. Amfikiria mtu anababi analaumisha kaya release vote wafanya mazuri écrasante na faida ya participation. Kaya ni majournaliste mine mwana matu lusoni lolingoni no manaikia. Sijomba ni uzora matu wa dunia baba ne sango de zinu kajajiri kwa mwida. Nizo jiri na nini? Kama gala Singapore wakati ya ifani wali legislative. Les législatives hizo wanakuwa ni madepute pia na sango. Sha yafanya hanome depute wa hii opposition. Akaenda kwa opposition. Shahaura jwani chefu hatu mzee watu chaturi nuka ibahatira ibara huko kabati opposition. Parce que nous avons opposition ya kama isafai ce qu'on appelle l'opposition constructive. Kwa jamhuri raheze jitihadi kwa ya Tanzania maraya waliwa kembo na ndimu wa bunge mbili. Ndio ngasina mshambo pesa kwa Komoro energy Tanzania. Ngamkubali hiyo tipi ya baiti ya chimoni karamo jibu wa majibu ya energy. Sham amini. Kama timbo ndio ngama ndio kwa energy. Bahati mambo leo kando kontra wala bora haya tuelewa ifasira energy. Chosipia juhelewa kana ukakontra wakanda jasa ndio mkondo wa haina mkomoro ni babani yake. Donc tikanzana bene tikanzana de kaikale u e ma député le u wa hongo na wa serse na uki parti serse harmaze mtingiza hatu woni sakala riposa se candidature zenu gari mparo ni wa komoro mlito aminifuanyo akai bwana ya hatu gohenda rakingira iswa dauda ya wasibishe emergence mbabahani kauli ya ifali akondekanga wanzoki we mahali yonzikila lazima mumike ma député wa SRC aminifu ndio ndio wakili wa mkondo wa hayo wa mambo insha Allah yeza saya kana ishinshangaza ule ore pepe akenge waka opposition shati ni opposition ya John Kenzi aminipa hili chef wa rais wa dawla kufanya appel ikanga wa ezemimba ya dongo haba si halema nzani opposition nje chaya de opposition de faire quand il commence pas quand on les députés opposition wa hewa shangamba yutore bihara wani riwanari ngojo ngome ola kawana naye haba shanga mu madiwaza nonti pia kabati jone fai e opoza wa hangu ngojo tunde fai mala za tukiri yabe na minga mwanzo ndekeza shamba ya kartana wa ngona fikra za ndekeza mso amin kaza sudesta dio ya karahisi wa dawla ya nome ya opposition ili ndekeza na minga mpa si parti serse ngal parole opposition
wahawe wake opposition ya kwanza wa mkaongo wa Komoro ili wajiwaone zitokiriwe haba ili rais alizoelekeza akashurta hapo mpango wa Komoro na nani wali. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Ile maswala ya jibu pia? Le swala de prolongation ya kostahiki eseni wa prolonge par rapport ya he yemvoinji ya hanya hiyo seni wala majibu. Hiyo seni wala majibu swala. Seni dia lazima jibu. En tout cas, maswala hiyo nafikiri kana nous au niveau du CLC, il demande des prolongations inifanyike puisque c'est pas du Sumoroni, j'ai failli m'arrêter. Donc c'est que bagabira babiri une mauvaise communication, il y a tout ça, wazia. Donc nous tufikiri kana hiyo problème puisque c'est pas ça ça, les résultats ça c'est là, on va ça une avalie et rétroviseur à les gars au son niveau de là. Justement, des réactions par rapport au Mbeni, les réactions ya opposition ikawa kama samaha kwa warojina kwa jamtani samaha wakati kao ngaimkilisha kamlaliko shaka mjenda shamlaliko mwede baba huu voilà et réaction ngabo regret kama Mbeni non au contraire on a dit aux précisions kana on arrivait à invitation par écrit et je dis au téléphone razida tambaye ko elimu ya IPDC ambaye IPDC erije iramuchi et dimanche tu téléphone tu vas téléphoner wanambia ukana ni mchi rede remokoti wajuha waregeza mahadani halazimu hamastehi walihanti d'ailleurs wazamba secrétaire général wa hao wakati akaurengo mrongozi yavotiwa ambangurekeshelo marhaba burahenda harumale tengwe na ngutsaho wambalo yabo wakasidera walalika watike mndu uju watoza ngabo bala usiku ma yakale hani oui namna voilà et abidi vole kujilo la hisa mimi personnellement si wa telefonea tu ambakati mbeshela ni marhaba namna mwaringa ni namna mwasure sécurité ya haki. Responsabilité là, j'ai senti à Baroua, c'est qu'on félicite le nouveau secrétaire général et même le déroulement du congrès. Mais je ne vois pas, même si je n'étais pas d'accord, alors ils ont allé voir, après les Ghana, les Hongarbomba au PDC, il devenait un véritable parti d'opposition. Il doit là, il contribuait à la construction. Donc voilà le reste. Maintenant, Ezabaki, ça c'est leur affaire. Et quand on va regretter, ou quand on regrette, ça ne concerne que eux. Avant, les journalistes n'ont tiré les sons. Bon, Charles Mimitsiele, à mon avis, ou casser l'alphabet de la politique. On a parlé par la monde, Amlani, comme nous, qui est une spectre, là, c'est voilà ce que je sais dire sur cette affaire. Voilà aussi kuwa wahe ya hanu ye kongre ya hanu ila. Mkamwala lika kwa jaka wa haja hao. Bon, il a dit que c'est parti pire. Oh, wakawaja. Voilà, shawala likiwa. Ali, monsieur John a conclu à les conférenciers parce que nous, ani hadani gari kishlaoni marhaba ya kababili ile kazi votizim za resultats za haja zimdaja tolobini za haja lazima zija hasibabu hazi yafanywa ni hazi yafanywa ndio kama mpiani ukana sehemu dans ce pays ukana ifanye mahamira rishindiri limwa hazi sur des fonds propres za hatu watina arriéré de salaire nono kuku yabilisi ja asibabu ke tiahatu ilawa haruma ze pays du tiers monde iwasuli haruma ze pays intermédiaires yararu ja parce que croissance ya haiti euro à de 1% riwasuli à 3% et ane ja hasibabu kana ces questions de démocratie la respectant Ntiara est classé comme le pays où il y a la liberté d'expression, surtout une journaliste premier dans l'océan Indien. Ntiara dans l'océan Indien, il en a ma prisonnier Wachachi.
ngasina 450 prisonniers pour wakati Ghana Madagascar ngona baike wa harma 7000 Maurice ngona population 1 million sawa karibu na sino ngwa à peu près 1000 prisonniers. Ici ya hatu leo indice de développement humain il progresse de 10%. Abongeze elema économique hizo za maendeleo hizo zafanyika asibabu l'énergie et permanence ya energy katamba kana kabati de stage chayo ndi yatongeza zango hizo za kuchongeza dunia irinike maslahi ya lazimu ndi harmo conference ila walifanya ze grand promesse za kuongeza ya hatu itunga umule mapesao nizibwaja ilie ile wano hazo kumuri ni magama na ukokaya wafanye jitihadi ni madepute wanu wa kampanye chef de l'etat warealize zihazi za zamba zihazi za nzia zihazi za hela pitali endelee zihazi za créer les emplois notamment pour les jeunes zifanyihe ili shinde realize programme ndio wako muri waelewa watukiriwa hadalo asopareni ya utamagaya shawaelewa wavoti makandida wa serse ngwamjailia enusuwa baki wavote wa tena ilirishinde ngwajailie ensi hatu ibausi maintenant au niveau de l'opposition yoka sina problème ikawaelewa kensi imi hatunda sina hongo ndorjestanganyia ifanyi hazi nuru ala nuru ikawa kansi mambasente batuka sodohenda sodohenda ndakadore ishi ndio na kaumwambiani leo par rapport à cette conférence. Marhaba menji, journaliste, marhaba menji, imamilita mwajabanu, garibeshelo wa komori pia marhaba, bena mna wali komori, wali balia, mungu jala bonne chance, daima député wa votiwa, waja ile cour constitutionnelle, wa confirmer hauzari, et bonne chance, uenda au harma ya deuxième tour, waja ile wa hunde, assalamu alaikum.